va. Hakuna matata. Jambo. Jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Wageni, wageni. Wakaribishwa. Kilimanjaro. Hakuna matata, tutaenda Barranco. Hakuna matata, Kilimanjaro hakuna matata. Tutaenda Barranco. Hakuna matata. Tutaenda Karanga. Hakuna matata. Tutaenda Barafu. Hakuna matata. Tutaenda na Summit. Hakuna matata. Jambo. Jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana wageni, wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata.